karibu kwa Getembe Electricals. Leo nataka kukuonyesha kufunga kengele ya nyumba ambayo ni wireless, ambayo haitumii waya. Kengele yenyewe ndio hii. Alafu na hii ndio switch yake ambayo ukifinya namna hii inalia namna hiyo. Sasa naenda hapa kufunga kwa ukuta. Sasa unafungua na hapa kwanza hivi, kisha fungua hivyo. Hii ndio unafunga kwenye lango kuu. Hii unakuja unaifunga hapa namna hii. Hakikisha imeshika hivyo. Ukishashika namna hiyo, unachukua hii yake, hii ndio ya kufinya, ndio unaifunga, unaifinya namna hiyo. Inashika namna hiyo. Hakikisha imeshika. Kwa hivyo nashika hivyo. Shashika hivyo. Sasa hii ingine hii tutaipeleka kwenye nyumba, tutaifunga kwa nyumba. Ukifinya hapa, mtu akiwa kwa nyumba anasikia namna hiyo. Hapa nyuma kuna utu kushimo. Utu kushimo ndio unapiga msumari kwa ukuta, alafu hii ndio unaweka hapo.